and close your eyes. Our Father, we are so grateful. It has pleased you to bring us together again for the purpose of your word. I pray that every ear shall be open to hear you as you speak unto us, O King. I declare and decree right now the clarity of the voice of God unto every one of us. In the name of Jesus Christ, I declare that every ear shall hear. Yes. I break every spiritual deafness. Yes. In the name of Jesus Christ. Oh, yes. I break every deafness, every physical deafness. Yes. In the name of Jesus. Oh, yes. Be thou well. Oh, yes. In the name of Jesus Christ. Oh, yes, Lord. And let the hearing of faith be your portion in this hour. Yes, Lord. Father, we give you glory. Let your grace manifest in this temple of grace. Let your favor come. Let your people know and hear what you are saying. Let them be able to act on what you are declaring unto us today. Give us utterance to the glory, to the honor of your name. And grant unto us the hearing of faith in Jesus' name. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Usijali, hiyo ni kizungu kidogo ya maombi, tutaongea lugha zote. Amen. Kabla hujaketi, nataka ugeukie mtu mmoja. It is only in church. Mbona unaambiaga watu wageukie mtu anakuangalia? Tatu, mtu mmoja, msalimie, mwambie umesalimiwa na Apostle Fred. Msalimia mtu. Ukiona hakusalimii vizuri ama uende mahali penye unasalimiwa vizuri, tafuta rafiki mwingine umwambie Pastor Apostle Fred amekusalimia. Amen. Ipigieni makofi mazuri. Hallelujah. It takes God to see a church grow. Bwana asifiwe sana. Na nina imani ya kwamba, hebu niangalie vizuri. Nina imani ya kwamba in the next kama 30 minutes kuna mtu atapata kitu ambacho for the rest of your life kitakusaidia kabisa. Yeah. Amen. Yeah. For the rest of your life. You know, your pastor is a great friend of mine together with Mama. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu yenu nyote. Amen. And so nataka niongee na wewe. Umesikia vile pastor anasema ya kwamba jambo moja ambayo anasikia nikiwa mbali sana na nikiwa kule juu sana. Sasa kuna vile unaweza ongea watu wafikirie kwamba wewe na Mungu mnakuaga the same. So, sasa nikaribia hapa karibu na wewe. Bwana asiye saa. Amen. I love giving. I don't like it. I love giving. Did you hear what I said? I do what? I love giving. I don't like giving. I love giving. Mimi na giving tuko karibu kitu kimoja. Bwana asiye saa. Amen. And Yesu alisema it is more blessed to give than to receive. Maybe sikia hiyo maandiko. Ya kwamba it is more blessed to do what? To give than to receive. Kwa nini watu hawatoagi kwa kutaka sana? Kwa nini watu hawatoagi kwa kutaka sana? Kwa nini? Any reason unaweza kumbuka hivi? Maybe why people don't give kwa hiari sana? Anybody? Imagine unaniongelesha tu. Kuniongelesha unaniongelesha tu. Niambie, why is it that people, it is not very easy kwa watu kutoa? My sister niambie. Ana umevaa ka uniform kazuri sana. Nafikiria ni kwa nini? Hebu sema jambo moja tu. Rozao. Rozao. But
Mimi niko na dakika kidogo. Mimi upenda kufundisha kidogo kabla hatujaweza kuhubiri. Kwa sababu zamani nilikuwa nahubiri na mbio. Labda watu wanachangamka kweli na mimi sauti inapotea kabisa. Lakini baadaye the only thing I've been around nyumbani ni kwamba ilikuwa powerful. Ukijaribu ku dig into that powerfulness hakuna kitu. Sasa nimeshagundua ya kwamba what you take home is more important than my feeling ya kwamba nimehubiri vizuri. All right? Did you hear what I said? Psalms chapter 50 and verse 5 inasemaga hivi. Gather some people to me. Gather what? Hebu fungua hiyo Psalms 50 verse 5. Nasema, gather my saints together unto me. Gather my saints together unto me. For them, those that have made a covenant with me by sacrifice. Nisikilize kwa makini. Sorry. Nisikilize kwa makini. Gather unto me my saints. Huyo nani anaongea hapo? It is God himself. Alright. How many saints do I have here? Unangoja ukifa upelekwe hivyo uproposiwa na makadino mahali fulani alafu baadaye waamue kama wewe ni saint ama si saint. How many saints do I have here? Amen. Ukisahau jina langu unaweza kuniita Saint Fred. It will be correct. Amen. Mungu angependa kuwa na mikutano na watoto wake. Amen. Nasa sikiliza. Acha nisimame hapa pastor, nimegundua kwamba niko mfupi sana. Kuna watu ambao hawezi kuniona na wanatatizika. Sasa acha nisimame pande hivi. Mungu upenda kuwa na mikutano na wanaye. Amen. Kwa nini? Hakuna promotion hata moja ambayo hufanyika bila kikao. Yo number one. Number two, hakuna uumbaji wa aina yote ile ambao unafanyika bila kikao. Sema kikao. Sema meeting. So Mungu anasema, gather unto me my saints. Lakini si wote. Pana, chagua katikati yao wale watu ambao wameamua kuwa serious na mimi. Na wanaamua namna gani? Through sacrifice. Nisema sacrifice. Now, kuna watu wa aina fulani ambao Mungu hawezi bariki hata wakitaka sana kubarikiwa. Wait. Even if they give, hawawezi barikiwa. So, blessing, the blessing is not in giving. Yeah? Uliambiwa na yule apostle ya kwamba if you give simu yako igilia titi na baraka kwako zitalia titi. Si kweli. Hakukwambia the whole truth. Hapana. It is possible to give and you fail to receive. And you give again until you give up. And you have nothing to show for your giving. Wala, si sa. Ha? Inawezekana kabisa. Ukawa a good giver. Lakini, you have nothing to show for your giving. Alright? Because the blessing of God is not in giving. The blessing of God is not in prayer. In fact, if you pray for a poor man, he becomes poor. If you lay your hands on a poor man, the poverty is multiplied. Because, you see, the word blessing, it is not complicated. Again, it's not complicated. It is an empowerment to succeed. Eh? So, to give a claim, to empower poverty to succeed. Na kwambia inakufagia. Paka unaona wakati
Because yule mwenye hana hata kile kidogo alicho nacho kitaongezewa. Amen. Itanyanganywa kabisa. Kitaondolewa kwake kabisa. Why? The blessing is not in prayer. Prayer is good as it is. Haiwezi kubarikisha mtu. The blessing of God is not in fasting. If you fast, katika poverty, inakuwa ni anger strike. Ukikutana na chapati na umefunga na una miezi tatu, ujaipata, unafungua kwanza. Naambia Mungu ngoja kidogo. Naambia Mungu ngoja kidogo. Hii story tanena nayo baadaye. Moja tusukume hii chapati kwanza alafu fasting negation. Yeah? I tell you, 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 you understand? Hakuna watu wanapenda kwenda mbinguni lakini hawataki kufa. Sasa akuendeki. Akuendeki style nyingine. Style ni hiyo kwa saa hii. Ha? Poverty ikikushika vizuri. Ikifika mahali ambapo imeshika vizuri. Options na kwanga mbili. Either unafika mahali nasema I'm comfortable here. Hata kama hali ziko hivi, tuko na Mungu tunasonga mbele. Amen. Amen. Hasa naongea na watu ambao hajai kuwa kwa. Ama push option ya pili. Nikusema haiwezekani. This one is not my life. That's why I like our brother Bible say, but this one is not my job. Let me tell you. I think I can talk to you vizuri kwa sababu hakuna kitu kinafanya watu wawe maskini kama ajira. Employment. Utengeneza maskini wengi kuliko unemployment. It is a slavery. Huh? Economy inaweza kukufanyikia wanajela. Huh? Listen carefully because I made a statement about in a study idea. Employment ni njia ya mzungu ya kufanya Mwafrika abakie kuwa maskini. Huh? Employment ilianza na Babylonian kingdom. Kusudi yake. No, kabla nienda kwa kusudi. Msingi wake ni shetani mwenyewe. Mzizi wa Babylonian system ni shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe. Purpose yake ni kuweka watu wa aina fulani utumwani na wasijue ni slaves. Huh? That is why. Kuwa maskini na usijue ndiyo kurogwa. Ndiyo kurogwa yenyewe. Huh? Unajuaje kama wewe ni maskini?